Hata kwa poto ukiangalia vizuri sana, kila kitu kikuwa sawa. Tukikuwa nini, nyumbani, tukakula, tukaenda hoteli. Unataka story ya hoteli, sasa nakatisha kwa hoteli. Boskan. Nasema, mbona hii story kuna venye inakuwa complicated mpaka Steve anakakuwa mbaya. Si unataka kujua mbona vita ilianza wapi? Okay. Ulikuwepo? Nilikuwa kwa hiyo live na reason Steve amepigwa na Geoffrey ni juu alikuwa na defend Sandra. Wenye walikuwa hapa wanajua. Si ati sijui Sandra sijui nini. Alikuwa na defend Sandra juu alikuwa anapigwa juu ya kuongea na kababa. Aljof, tumesikiza hiyo story mara nyingi. Tunataka story kuanzia beginning. So wenye watu wanasema ati Steve alitoka mpaka America juu ya Geoffrey atakuja sijui wakue na ati Steve ni gay. That's a lie. Kuna marafiki tu wanakuanga wazuri. Pia wewe kuna mtu anaweza toka mbali sana kuja mahali juu yako but not necessarily juu anataka mlale na yeye. Tuongeeni tu ukweli. People they are different. Ulikuwa kwa hoteli? Mimi sikuwa kwa hoteli but hii kitu tunayona hata kwa live ni vitu tunaona tu clearly. Usiona kitu ya live. Sasa si wameanza hivyo. Tulikuwa hapo. Kama reason amepigwa si ati juu nani alikuwa analala na nani sijui nani na nani hapana. Ilikuwa ni juu Steve alikuwa na defend Sandra asipigwe juu ya kababa na Geoffrey. Aljof, let me ask you a question. How was the sleeping arrangement in the hotel? Tueleze hiyo. Sasa hiyo ya sleeping arrangement, hiyo mi sijui, hao ndo wanaweza kuja kutueleza. Mi sitaki kuongea vitu sijui, lakini hii yenye wanakuja kuhusu. Hii yenye wanatinti Steve akaye ni kama ati yeye ni gendo maana anapigwa. Hiyo ndio inaniuma. Juu, mbona mnataka ikae kama Steve alifanya makosa kutoka kwenye alitoka. Ndio tunaelezewa hapa sasa hivi. Ndio tunaelezewa hapa sasa wewe haukuwa kwa hoteli. Yeah, but elezea without kushughulika na We've not concluded that Steve is this or that. What we are saying, Geoffrey and Sandra have had issues that we don't know about because Steve cannot be a problem for one day. Get the facts right. So what Sharon is trying to explain is where the problem started. Why are you here? So don't come here and start judging us and throwing words right, left, center. You calm down and listen. We are trying to get the problem, okay? Kanyaga. Just kingine unapata mtu anaongea you are distracting oh Steve is not this all that kama mtu anataka kulambwa lambwe we don't care our problem here is that whatever kuwe same kulambana wakitaka wakulane we do not care that's none of our business their sexual orientation does not bother us we are in abroad we see these people every day we interact with them they are given the first priority I don't know why you are defending this we are in the first world country so if you're still you're still in that era you need to come here our problem is mbona wanapigana na machupa huko then basi mwingine acha ku insist mwingine ni bisexual sijui nini that's not right kama yeye mwenyewe atataka kuja ku prove ni bisexual acha yeye mwenyewe kuja approve achani kumwekelea mambo yaiko mmoja aliongea mambo mbaya nakuwa tu person hata kama Geoff si na the funny thing is kesho watakuwa marafiki wote pamoja kama tupi ya Dana Rose kesho watakuwa wote pamoja Hakuna mtu ameambia waachane. Juu unakielele kama chupi ya Dana Rose. Tulia mbele tukipanga. Kwa sababu mimi nimekuwa kwa live ya Geoffrey Steve akiwa hapo. Let me tell you if you're smart enough and if you're learned, if that's the word I can use because most of you I don't know which school you went. You should go back and get your school fees. The way Geoffrey and Steve talk, they talk like lovers. Get that point straight. So if you petrify that, you're like, that's what you're gonna take. Mrs. Ross, ukweli ni kwamba, hata Steve hajatoka US. Steve yuko hapa nimemuona. Kuwa wapenzi ni wapenzi na Geoffrey. Iyo ni wapenzi ni wapenzi, the way they talk, the way they interact. There's also another guy that Geoffrey talks to and they come in their life. Na sio shida zetu. Those issues. Na sio shida zetu. But mulete kama... Mulete issues hapa TikTok alafu tukianza kuanalyze mnaanza kukasirika. Nani aliwambia mulete mapenzi yenu hapa? Kaini kama sisi tunambiwa tujaza and we are okay with that. Because you'll never know us. Na sio shida zetu kukuwa ni wapenzi. Na sio shida yetu wapendane huko lakini wasipigane wasipige Sandra wasikate Sandra. That's the point here. Tu, nani, Geoff sui Geoff. Unajina gumu katika matokeo wa Arabuni. Subiri kwanza.
Sasa ngojea Charlotte peleke karakana pole pole. Ama smart, smart subiri kwanza ni mweleweshe uyu dadangu hapa. Kuna kitu yes. kimoja bado hajaelewa. Sister angu hapa. Kuja taratibu. Unajua mtu ambaye katika hii TikTok anakimbele mbele ni chupi kitenge kae pepe kale. AK Dana Rose ndo anakimbele mbele kama chupi yake. So usiwe hivyo. Shida kubwa iliyopo tumeshasikia mwanzoni kabisa kwamba ni kweli Geoffrey alikuwa anataka kumpiga Sandra. Mwisho wa siku Steve ndo akaingilia kati kumuepusha Sandra ili mambo yawe mazuri. Naye akapigwa umo umo. Na chanzo ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu Kababa aka Wayne alipigwa. No, alitukaniwa mama yake mzazi. Which is huyu kijana ni innocent. Kumtukania mama yake mzazi kwa vitu ambavyo havimake sense na unataka kumpiga Sanda haviji. Unanielewa vizuri? Lazima utambue vizuri hapo. Lakini mtu mbona Big Daddy si huyu hapa? Mbona hajafunga safari toke huko nani US aende mpaka Germany because of birthday? There is a reason why. Hata kama ni uhusiano si namna gani, wapo watu kibao ambao walitakiwa kuja kwa hiyo birthday lakini walitumia pesa zao na wakatuma malion. Ukiangalia mambo ya hapa na pale kati ya Steve na Geoffrey, hata kabla Steve ajaenda US, ukiangalia kuna kitu kilikuwa ndani mwake pale. Ngoja ni block utakataka huyo block confirm mkundu wako eti TikTok ifungwe kwa mama yako kwanza. Sasa unaelewa mchezo unavyokuenda. Sasa huyu alikuwa hotelini Sharon ndo anatupa fununu, anatupa ya mambo ya ndani ambayo mimi na wewe hatukuona. Wachana mambo ya live, yale ya ndani hotelini kule ndani walipojifungia wakawa wanapigana makucha ndo tunaletewa leo hapa. Sharon chukua mic. Sana nimechoka, lakini kenye nimechoka kwa sababu yataka mwenyewe. Unachokaje? Mbea hachoki. Wewe ndio ulileta hadithi hapa. Malizia kile ulichoanzisha. Mimi nimwambia tuko kwa hotelini kulikuwa na vita na hiyo kitu nimerudia mara mingi. I wish Steve angesimama hapa ningimuuliza, Steve unajua Geoffrey anakupenda? Akasema lakini simpendi. Nikidanganya nisilale niamke. Wewe ulijuaje kama Steve na Geoffrey wanapendana? Vita ni kwa vita kwa vita. Eh? Yeye mnafikiria yenye mmeona saa hii live. Hii vitu tumeziona jana paka tukachoka. Walai, hapo ndo tunataka kujua sisi hatukuepo. Nimeuliza Steve kama ninadanganya kwa nini Geoffrey alitoka hoteli mbio paka alikuwa anaandakatisha barabara nikamshika, nikimrekesha paka nikampembeleza akae. Before limozini kuje ilikuwa ni wo. Geoffrey amekasirika kukasirika. Steve ako juu na Sandra. Steve akikuwa hapa simeongea hiyo kitu ukaona akanyamaza. Ama siku yeah. Sawa, tunakusikiliza. Yes. So, bitu za saa hii, okay, ulisa Steve. Jana alikuwa anataka kupika na Arabu na sikia paka alidadua nini shirt juu ya nini. Steve, hapa ni Germany bwana. Germany watu wa behave kama America. Lakini sitaki kuleta mambo ya disco hapa. Mhm. So, issue kubwa. Ina maana vita zilianza behind the tent, sio kwa live. Sio kuanzia nini? Kuanzia jana. Na Sandra aniambia amechoka. Kuanzia jana ilikuwa jana. Horror nini jana yote. Steve, Sandra, Steve unajua kuna ile hakuna kitu mbaya ujue mtu anakupenda na afika akupendi. So do you think kwa namna kwa sababu wewe ndo unajua sisi tupo nchi mbalimbali. Wewe ndo upo kwa ground. Do you think kitu gani unahisi kimemtoa Steve US kumleta Germany? Mimi kwa ukweli kenye nasemekana Steve aliniambia kutoka kwa mdomo yake. Nilimuuliza Steve, muona Geoffrey anakupe, anasema anajua, lakini Steve akukua na anini apendi Geoffrey. Yani unamaanisha kwamba Steve ampendi Geoffrey? Steve hakuwa anapenda Geoffrey na Geoffrey anapenda Steve. Steve alikuwa anapenda Cassandra. Kale kasikia na kadoka akakembamba. But Sandra ukiangalia upande mwingine, upande wa ukisema kwamba Steve alikuwa anamtaka Sandra na Sandra ametoa kuongea hapa, yeye mwenyewe alipanda hapa akasema kwamba
yeye anapenda Steve kama rafiki na Geoffrey kama rafiki, lakini mambo yao kuna game mnachezewa. Kubiri basi. Mambo ya game mimi sijui. Mimi nanukuu maneno. Sikuwepo huko kwenye hoteli na kwenye group yenu sikuwepo. Si ndio? Mm. Steve ana wifu na Geoffrey? Kulia, subiri kwanza. Sandra ametoa kuongea hapa mwenyewe. Mm. Yeye yuko pale kwa kusupport marafiki na birthday yao. Mambo ya Geoffrey na mambo ya Steve ni mambo yao kivyao, yeye hayamuhusu. Ya, lakini kuna vitu Steve ana wifu na Geoffrey, kuna ile kuna vitu haiko 100% kuonyesha. Lakini mimi pia niliona Steve, afadhali ni hivi. Steve ni ule ni Steve, hata afadhali Geoffrey, waje niwaambie. Unajua Geoffrey anajifanya ni case. Geoffrey sio gay. Leo ninawatangazia. Geoffrey sio gay. Wembe unatuchanganya pia. Mbea mwenyembe unatuchanganya. Wembe basi unasema ukisimama Steve na Geoffrey, Steve ni gay, Geoffrey sio gay. Eh? Sisi watu wa Hamburg. Sisi ni watu wa Hamburg. Wewe mbea, mbea hachoki, subiri kwanza. Unajua mimi hapo ukija hapa kwangu kuandika, huwa naandika kwenye kitabu changu hapa. Na sikia maneno uliongea. Ngoja. Tulia. Lakini tukisimamisha Steve na Geoffrey, utachagua Steve aache Geoffrey. Ngoja nikusomee. Unajua hapa baadaye ile usiku karuka kipetro petro. Unaona kuna issue na Geoffrey. Tulia basi, tulieni, mimi ndo na mic. Umesema hivi, ehe, umesema hivi. Boskan, nikuambie kitu, nikasema yeye niambie. Tulia hapo na kusomea nilipoandika. Mm. Ukaniambia Boskan nikuambie kitu, nikamwambia yeye niambie. Unajua Geoffrey anapenda wasichana na wavulana. Yes. Na huyu Steve kutoka USA pia yuko hivyo hivyo, anapenda yes, wasichana na wavulana, lakini yes, hataki watu wajue. Mhm. Si maneno yako hayo? Yes. Mimi nimeandika. Sasa unasemaje kama Geoffrey sio namna gani wakati umesema mwenyewe? Hapana, ukisimamisha wawili ukiwa meet. Mhm. Unamisha kimwili ukiangalia kimwili na macho. Oh, so kwa kuangalia physical appearance. Yes. Hiyo ndio inamaanisha. Okay. Yeah. Andika hiyo. Nimeshaandika. Good. So kwa hiyo, hapo. So unamaanisha sasa kwa nini kitu kile tujadili? Kwa nini Geoffrey anapata nguvu gani za kutaka kumpiga Sandra mpaka mwisho wa siku anampasua Steve? Mm. Unampigaje mtoto wa kike? Kwa hiyo hata kama ni marafiki kiasi gani. Kuna kitu sijaongea. Unaona kwenye walikuwa leo? Utakuja na account nyingi sana, lakini nitazifunga zote na kuzibua. Unaona kwenye walikuwa leo kwa shiko? Aha. Tukua napenda mademu na wanawake. Mademu na wanawake tofauti ni nini? No, mademu na wanaume. Makubwa haya. Unajua ukiongea vitu tofauti unasababisha mimi na kwenye walikuwa leo, kwenye vita imetokea leo. Narudia tena. Sharon, siku zote mbea hachoki. Hakikisha unachoniambia. Nimekuambia kwenye walikuwa leo anahambuka mzimu anajua. Kenye ninaongea, ninajua kenye naongea. Shiko anapenda madem na majali. Sharon, Shiko. Acha tu niende. Mimi sio nyoka, nyamaza na ukitaka kujua saidi. Kwenye wamepikania leo endo ufanye research, utarudi ambisha Sharon muongea. Jana nini Shiko anapenda madem? Kitu nimekumbuka kwenye karatasi yangu hapo, umesema hotelini walifukuzwa. Kwa nini walifukuzwa kwa hoteli? Sijui, Geoffrey ndiye alinipikia simu akaniambia walifukuzwa. Yaani wamelipia hoteli na wamefukuzwa, there is a reason. Geoffrey ndiye aliniambia kwa hoteli walifukuzwa. Ala, ngoja niandike walifukuzwa kwa hoteli. Aha, kama walifukuzwa kwa hoteli, na maana hapo ugomvi, na maana ugomvi ulianza mapema, na maana vita. Hapana, ugomvi ilianza before tuende kwa limousine, tuende kwa disco. Mhm. Unakumbuka alisema kwamba waliachwa nyuma? Yes, na paka nikapembeleka. So Geoffrey alikuwa anaenda kufuka barabara karibu kali mkonge. Nikamupembeleka mwambie route we cool down. Boss. Calling. According to the information, it was reported that they were sent away from the hotel because of violence activities. Walikuwa napiga kelele na wanashoto kwa hoteli. Yes. That is why they were sent away from the first hotel. Oh. So unruly behavior. Meet one ongea mabaya utanisikia. Okay. Ongea. Meet one usijaribu kuni attack. Ongea sasa, hakuna liko attack hapa. Sharon, acha na comment section.
Focus. Kuna moderators. Can I check the mic? Acha upara, kumbe upo, karibu. Aya, sasa habari zenyu. Mimi, kwa hii issue na, this is my analyzation. I think, uyu Steve alikuja na akapenda Sandra zaidi ya Geoffrey. Yes, thank you, Rona. Sir. Sasa, in the process, Geoffrey na akaanza kukua jealous because of that. Ini mathematics simple bana. Uyu jamaa aliona huku kumekuwa kuzuri kushinda kule kwingine. Alafu Big Daddy alikuwa alive kwa nyumba yangu kama wako. Ama ni uongo Big Daddy? Ya nilikuwa huko kwenye nikiona mkini mimi. Yes, kwangu. Eh, hata asante. Bigi, unamaanisha kwamba Steve kutoka US kuja Germany alikuwa yeye na Geoffrey ni pata na nani? Walikuwa wanapendana lakini akabadilisha mawazo baada ya kumuona Sandra. Exactly. I think aliona Sandra akanini, akaona ni kama sasa is not what he wanted. Huyu alikuwa more attractive than ile kule kwingine. Plus Geoffrey pia ukimwona Boskan, Geoffrey is very violent. Unaona? Yeah. Sasa hiyo pia inaweza kweli kwa imechangia akasema, "Eh, yeye hapa acha nijiokoe. Huyu mrembo naye anaweza kolea haraka haraka." Na hiyo maneno yaendelee. Hapo sasa nimekuelewa Big Daddy. Aha, so mambo ni mengi. Boskan. Sharon mwingine sema. Imepili ni root, kuna mtu amenitumia tena live ananiambia Sharon anasema sijui walichanga pesa ya limonsini. Ni mimi nilitoa pesa zangu mimi na nikopaka na venye nilituma. I'm the one who booked that thing. Na ni mimi ndo nililipia zote. Nililipa 4 hours. Limonsini mbili asubuhi. Na tuko Europe, na you guys mko Europe. Ukiingia kwa kubook kitu kama hiyo, wamewapatia time, right? Sasa ni wewe uchoose time yenye mnataka. Tukapik sana, kwanza nilikuwa nimechukua saa 7, wakaniongelesha wakasema, nikawaandikia kwa group wakaniambia, hapana, saa 7 itakuwa mapema sana. Uyu Sharon dad alikuwa aenda alipia hiyo bot sijui vitu gani, na pesa zenye, sasa watu walichanga 50-50. 50, yes. So, mimi nilipo ongelesha mtu wa limonzini kamambia, nita kubuku, but nimechukua saa 7 na wameniambia afadhali saa 8. Nikaongelesha akaniambia, but tunajua hii inakuwa ni fixed time kwa online. Akaniambia lakini sana wabadilishia tena waweke saa 8 alafu hiyo nyingine wachukue usiku saa 6. Akamwambia that one utakuwa umetufanyia fair. Nikalipa na pesa zangu wala sikutaka venye nilimwambia Geoffrey, nikamwambia Geoffrey tukisema tuchangishe watu wataleta shida. Nitakulipia hii kama zawadi yako. Nikachukua limo mbili 4 hours. 2 hours kwenda kwa 2 limo na 2 hours kurudi kwa 2 limos kwenda kwa club. So Sharon anasema mambo siju walichanga pesa ya limo na ikawati. Na huyu Sharon, huyu mmoja, nikamwambia Sharon sikiza. Sasa limonsini natoka saa ngapi? Saa 8. Yeye anasema, alikuwa nataka tutubadilishe, tuende saa 9. Nikombaka na chat, nikipa. Ngoja, Sharon. Nini liongea na Geoffrey? Naongea. Tafadhali naongea. Okay. Umeongea wewe? Umeongea. So nikaandika kwa group nikamwambia nimejaribu kuongelesha mtu wa limonzini akaniambia hawezi change, hawezi badilisha tena. Hiyo imeisha hivyo. Kwa hivyo Sharon, chakula maybe ukipike mapema ili tukutane wote kwa hotel kwenye birthday boy yupo kabla ya saa 8, at least saa 7 na kitu. Imagine hata kwa sababu ya wao tulikaa kwa hiyo hotel, unajua tulienda na masanga, tulikuwa tuende full 1 hour. Tulienda kwa kila limo full 1 hour. Tulienda only 30 minutes. Kwa nini? Tulikuwa tunangojawa kina Sharon. Hawakuji. Tukaamua tuende, tukapoteza hilo lisaa lingine, tukapoteza hivyo. Hawakuja hotelini. Tukafika kwa bahari. Huyu Sharon tulitoa pesa tukamtumia kwa sababu aenda kwa huko Hamburg afanye nini? Abuku hiyo boat. Tukamtumia pesa. Yeye alikuja saa ngapi? Saa 10 na kitu huko. Tulienda only 2 hours. Tulimpigia simu, tukaandika. Kitenya alitujibu kwa simu ni, "Si nyinyi pia mmeniacha na limo? Tit for that is a fair game." Nikamwambia, "Jamani, lakini mlikuwa mnajua time?" Na hii ni birthday ya mtu atutusimu haribie. Amekuja kuenjoy, ametoka huko Berlin, tumemwambia kuja afanyie huko. Kwa hivyo, na mambo ya Steve kumtaka Geoffrey. Kitu ya pili, kitu ingine Boskani, ni mimi nilibook hotel kwenye Geoffrey walilala, and they were in the same hotel na mimi. Nilibook na pesa yangu mimi pia, nikamwambia Geoffrey, "I'm booking this hotel." Geoffrey akanitumia pesa nusu na the rest nikamuongezea. Niliwabukia for two nights. Nani Geoffrey akanipigia simu akaniambia unaweza kumtafutia pia Steve hotel. Nikauliza reception wakaniambia imejaa. Okay. Mtu wa hoteli akaniambia unaweza uka add some money 94 euros ufanye nini tukupatie hotel ambayo iko like apartment iko na 3 bed iko na 3 beds which is moja ni Sandra. Sasa nikuulize kitu. Eh? Kabla tujafika mbali. Unahisi ni vizuri mwanaume kumpiga mwanamke
kama namna Geoffrey alivyofanya mpaka ana nani anaingilia kati kabla nani Sharon hajachukua mic kwa sababu mic ilikuwa ni ya kwake. Sasa ndo nafikia pale kwa sababu Sharon ameongea vitu vingi lakini hakuwa nao. Sharon amekuja huko na hao watu wa kwanza. Tutafika huko kote yani. So ni hivi. Subiri kwanza. Kitendo cha Geoffrey tuseme tu ukweli guys. Ni Sandra anaogopa tu kuongea vitu vingi. Lakini kitendo ina maana mpaka Steve anapasuliwa muda anapasuliwa saa hizi usiku huu. Nafika huko boskani. Mimi ndio nilikuwa na mimi. Utafika huko. Nataka tu nijibu. Lakini kama unataka ukweli ni uache nikwambie venye kulikuwa. Okay. Kwa sababu Sharon amemwambia kila kitu na Sharon amekuja asubuhi hapo. Alikuja after tumenini. Tumetoka huko kwao kukula tukaenda club. Hivyo vote. So kitu kingine mimi ni yenye sikufurahishwa kwa sababu Sandra rafiki yangu sana. Sana tuna meet private huku hivi. Geoffrey same way wao wote ni marafiki zangu. Nimemjua Geoffrey for full 5 years. Miaka mitano. Sandra tumejuana pia na rafiki yangu hivyo si muda vile kama maybe miezi sita hivyo. Lakini Geoffrey kumpiga Sandra ni wivu. Wivu wa nini? Steve akitoka Ulaya, akitoka huko majua alitoka huko huko US. Alikuja kwa sababu alikuwa anamtaka. Alikuja na nia. Mimi hata nimeona chats zao, niliona chats zao. Alikuwa anaongea na Geoffrey, Geoffrey akimwambia anampenda. Steve alikuwa anamwambia Geoffrey kwa chat, but mimi kwanza akamwambia mimi unajua spend wanawake. Steve anamdate Cheryl, Cheryl Gabriel, ni chali ya Cheryl mpaka chats niliziona. Chats niliziona maana hata wanabuku kwenda Dubai. Hiyo kitu pia ilimfanya nani akasirike. Geoffrey tupe chai, tumwaga chai yote. Hapo ndo tufungua mwanga. Steve kukuja, alikuja by the way kama rafiki. Kama rafiki kabisa. Lakini Geoffrey alikuwa amechukulia kwa Steve ni boyfriend. Na Steve alipofika huku hivi, akawa anapatia Sandra attention lakini sio ya lovers, attention mpaka hata sisi, mpaka hata kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Faith. Wote yani alikuwa anapeana attention mingi kwa wanawake kuliko Geoffrey. Na Geoffrey akiona hivyo alikuwa anakasirika sana. Na sio tu hata huyu Geoffrey alikuwa anataka kumpika chupa brother wangu mimi kwa club. Kwa sababu aliongea na Steve na walikuwa wanaongea mambo ya alipeleka charger sio wapi chajio na kwa sababu ajui kilugha, ajui Kijerumani akamwambia brother wangu unaweza kaenda uniongeleshe mwanamke anipatie charger yangu. Geoffrey alipoona hivyo akachukua chupa karibu amgonge brother wangu pia kwa club. So Geoffrey alikuwa na yani Geoffrey ako na wivu na Geoffrey alisema kama Steve hata lala na mimi hakuna mwanaume ama mwanamke atalala na yeye. Steve kukua gay ama kuwa bi, that one I don't know. Kwa sababu mimi aliniambia, akipaka akaniambia, you know what Lulu, afadhali ni kufe kuliko nilale na mwanaume. Na kama hata nitakuja kula na mwanaume, sio Geoffrey. Geoffrey is my friend, na itabaki kwa tu friend. Nikamwambia lakini unajua Geoffrey anakupenda sana. Akaniambia, najua yule lakini mimi namchukulia ni rafiki yangu. Mambo ya mapenzi kando. Na Sharon kusema Steve alikuwa anamtaka Sandra. Uongo. Klabu nzima mimi nilikuwa nimeketi na Sandra alikuwa anacheza hata na watu wengine different kutoka from different. Nani atamtakaje Sandra na wakati tumeingia hapa live mkaona Sandra alikuwa na mwanaume mwingine pale mrefu hivi. Huyo ni mwanaume tutoka naye huko tulikuwa huko kwa klabu na yeye. Hao ndo watu nani alikuwa anaongea na wao. Sharon ni mgani ongea ukweli usife. Ni mgani? Ongea ukweli usife Sharon. Si ndivyo nakwambia? Kwa sababu kama by the way kama Sandra ama Sandra alikuwa anatakana na Steve. Kwa nini Sandra alikuwa anaongea na ule bouncer mpaka wako naye? Si wamekuwa live hapa tumemwona jamaa mwingine mrefu hivi na Steve wako pale. Kwa nini hajaanzisha hizo vita? Shida ilitokea na ni Geoffrey. Geoffrey alikuwa anasikia ubaya na mpaka sasa anasikia hivi kwa sababu mimi aniambia akaniambia sikiza nikwambie. Kama Steve hata nitomba mimi, hata mtomba mwanamke yoyote na wala mwanaume yoyote hata mtomba. Hakuna mtu atatomba. It's me kama si mimi ni hivyo. Na kabla Steve akuje hii Ujerumani, Sandra na Geoffrey walikuwa na problem. Ni mimi nilisolve. Ni mimi nilipiga simu nikamwambia Geoffrey nenda kule kamwombe nani Sandra msamaha. Na hiyo ilikuwa ni shida yao vitu zingine different kwa sababu venye nani alitoka Kenya vilikuwa ni mambo ya Kenya. Naelewa. Usiongelee vitu. Yeah, so unaona na hizo hata sitaki kuongea kwa sababu they are my friends. Lakini kabla nani Steve akuja hapa, Sandra na nani hawakukua sawa. Hawakuwa sawa kabisa. Ni mimi tulifanya group call hapa tukaongea kwa WhatsApp nikamwambia Geoffrey ndo kamwombe msamaha Sandra. Maana unajua Sandra kikasirika vile atakumwagia kila kitu kwa hii life. Nenda. Na akaenda. Na hiyo kitu venye alienda nani Steve Geoffrey akamwambia Steve kwa alienda kumuona Sandra. Na ndo maana ilikuja hapa hivi ikafanya nini? Ikaleta tena shida. Kwa nini Steve anaongea na Geoffrey mambo kwa Geoffrey alienda tena akampembeleza Sandra. Ilikuwa tena ni vita life. Wenye walikuwa hapo Miss Rosa I think ulikuwa hapo na uliona pia hiyo siku kulikuwa na vita tena kwa life.
Kulikuwa nayo. Kwa hivyo, ngoja Sharon. Kumaanisha Cheryl Gabriela ile mansion iko Kenya ni pesa ya piloting inalipa. Na hiyo kitu nani ameongea na akatuambia na mimi siku mimi I didn't believe it. Nani mimi sijui mwenye mnaongea. Mimi siku anything venye nani anaambia. Sharon wawili hapa anaoitisha Sharon wa Uganda. Wait kidogo okay. Anaongea Sharon wa chini. Mimi nimeandika hapo kwenye Shani Gabriel kwamba pia naye yupo kwenye ama uhusiano. Focus tuendelee. Tunakusikiliza. Na jana nikamuuliza na vile tulirudi, tukarudi kutoka kwa club. Mimi kwanza niliwaacha. Nani wakaenda kwa walipigana huko kwenye walipigana sio walipigania wapi nani akapigwa kule. Nikasema jamani mwenzenu ametoka disco kwa disco apigwe bure. Nani ni nani? Sema jina. Sharon ni wacha. Sharon ni huu wa Uganda. Tutakupatia mic. Tuko kwenye Sharon ni wa Kenya. Tulia kwanza mimi naandika mnanichanganya mkiongea wawili na shindwa kufocus. Mic ni ya kwako Sharon wa chini. So mimi nikamwambia mimi kwanza ni kwa club tukachoka. Venye nilimuona nani Sandra amelala nikamwambia Sandra jamani niende nyumbani nikaitisha taxi yenye ilikuwa yangu mimi nikawapatia Sandra, Geoffrey, Steve na demu mwingine anaitwa Shiro. Shiro mnamjua. Wakaenda. Walipofika huko mimi sijui walifikaje. Ilikuwa tuko kwa the same hotel lakini wako juu mimi nilikuwa chini. Mimi na brother wangu na tukakuja na taxi nyingine na demu mwingine pia tukakuja na taxi yetu. Kufika kwa hoteli sikuwapata. Nikapanda juu na nafika kule napata Steve anajipanguza Musa ni nini? Wanaambia Steve alipigwa huko alileta vita akapigwa huko hivyo. Sasa nikauliza vita ilikuwa ni ya Steve na watu ama ni ya Geoffrey akasema Geoffrey hakuwa ni Waarabu wengine huko walifanya nini huko wakapigwa. Aya mimi nikamwambia sasa mimi nishuke niende kwa hoteli yangu. Katika hiyo room yenye mnasema Steve alala wapi, kuna mtu aliuliza Steve alala wapi? Hii room nilipa ilikuwa na vitanda vitatu, kitanda kimoja kilikuwa kikubwa na extra bed. Geoffrey na Sandra walilala kwa hiyo kitanda kikubwa, niliacha Sandra amelala. Geoffrey ndiye alikuwa bado macho na Steve, lakini walilala kitanda kimoja Geoffrey na Sandra. Kitanda hicho kingine cho Steve alilalia. Unaona? Kwa hivyo nani kama Steve, tuseme tu kweli, Steve akitoka US alikuja kupati, lakini haikuwa na ile intention ya kuwa anakuja juu ya Geoffrey, lakini Geoffrey kwa akili yake alikuwa anajua ni my boyfriend anakuja juu yangu. Yaani ina maana muda wote Geoffrey alikuwa anajua kwamba Steve anakuja kwa ajili yake. Kwa ajili yake, lakini Steve yeye alikuwa anakuja kama friend, anakuja kwa party ya friend wake. Kwa sababu mimi nikamketisha tena namwambia jamani nani usimfanye mwenzako alielie kwa sababu Geoffrey alikuwa analia, alilia sana jana. Nikamwambia jamani wacha kumfanya mwenzako alie, ndo nani akaniambia wacha nikwambie mimi I have my baby in Kenya, Cheryl. Nikasema Cheryl yupi? Cheryl Gabriel. Akanambia yeah, Cheryl Gabriel is my boyfriend is my girlfriend. Nikamwambia unanidanganya. Steve akanipa namba simu yake na pin, nikaingia chat zao na Cheryl nikasoma wanaenda Dubai. Wana safari ya kwenda Dubai kwa kumuona. Wana safari wanapanga kwenda Dubai. That 75 mansion 1000 monthly ni Steve analipia Cheryl. Sharon, na will si kulikuwa na mzungu mwingine hapa ama? Wapi? Si Cheryl nilisikia kuna mzungu. Mzungu ni Steve. Oh. Ah, kwa hapo ndo umetufumbua macho. Aha. Eh, si hapo kama huyo ni mzungu. Aki Sharon at least umeongea. Umetuambia kitu cha tuko tunajua. Thank you very important. Endelea. Na hiyo kitu pia ilimuumisha dhani jana. Geoffrey. So kama na nikamwambia Steve fungua roho kwa sababu hizi vitu unaona sasa umekuja mwenzako anajua unampenda unamuumiza anashinda kama amelia alafu watu watafikiria juu wewe uko na Sandra pamoja watu watafikiria Sandra amemnyang'anya Geoffrey bwanake unaona which is not good kwa sababu lawama yote ilikuwa inamwendea Sandra lakini Sandra hajalala wala hajamkisa nani Geoffrey nasikia amesema hapa alikuja akasema nani alala na Sandra lakini uongo. Steve hajalala na Sandra wala hata kukiss hawaja kiss. Ni kwa vile nani alikuwa anamuinua juu Sandra hivi venye tulikuwa tumeketi anambeba juu anasema eh, Sandra you are too light. Uko kadogo mtu anataka kuinua lakini hawakulala pamoja wala kukiss. Sasa mambo ni mengi. Boskan, uliandika ile sleeping arrangement. Yani na unajua mimi kwa sababu jana mimi nilianza kukunywa kwa club hata tukiwa hivi kwa beach wapi hapa mimi sikunywa pombe mingi sana nilisema juu najua Geoffrey akileo ataanza vituko nilikuwa nakunywa kidogo nikimwangalia Geoffrey lakini huko kwa club ndo tukaanza kunywa na huko kwa club kila mtu alikuwa peke yake apart from tu hapo hivyo penye nilimuona Geoffrey anataka kumgonga brother wangu chupa akifikiria wanatakana na Steve
Je, kwa namna ulivyosoma hizo chat kati ya nani ya Steve na Sherry Gabriel, do you think Sherry Gabriel anawachukuliaje haya mapenzi, anachukuliaje kati ya Geoffrey? Wako in love. Wako in love, maana wanaambiana venye wako, sijui nini, ungekuwa hapa sijui ungenifanya nini, yani hizo malavi davi zile. Ungekuja hapa ungeninyanyua ukanitombea kwenye mti. Mambo ya kutombana. Okay, sawa. Na Geoffrey anajua hiyo. Na hiyo pia namkasirisha Geoffrey. Sasa mimi nikaambia nani Steve, next time ukikuja kumit mtu kama Geoffrey, mwambie kabisa, jamani nakuja kukumiti, wewe ni rafiki yangu. Nataka tukue marafiki kama brothers. Tuko na watu, mimi pia niko na marafiki zangu wa kiume wanasema. Huyo Geoffrey mwenyewe mimi watu wanasemanga ananitomba. Sijawahi lana Geoffrey, hata sijui kama anaweza zimika, sijui. Geoffrey ni rafiki yangu na ninampenda kama ndugu yangu. Hivyo. Unampenda kama rafiki tu. Kwanza hata saidi ya rafiki kama nduku yangu, kwa sababu akiwa na shida hivyo ndio mnasikia kila mara anasema Lulu, Lulu, it's me Lulu. Ai nikiwa akiwa na shida ni mimi. Eh? Okay. So wewe unahisi kwa nini mwisho wa siku Geoffrey aingie hasira mpaka aingie chini ya kitanda, akaingia prup, akainua ule mti wa kitanda, akaamua kumbamiza Steve na akambamiza Sandra. Tatizo ni nini zaidi? Wacha nikwambie, tatizo itakuwa unajua si, wacha nikwambie boss, kan tulikuwa pale na tuliona na hizi vita si tu hapa. Nyinyi mmeona tu hapo kwa TikTok. Hapo tu kidogo tu nyinyi mmeona hivyo vidogo hivyo mmeona pale. Unajua for example wewe umempenda mwanamke sana, si ndio? Mm-hmm. Alafu huyu mwanamke pengine anaandaa show. Alafu anakualika uende. Eh? Lakini huyu mwanamke hajui kama unampenda. Unafika pale, huyu mwanamke anaendeleza mambo zake, mara ako life na mababy girl wake, watu wengine nini. Sutasikia uchungu pia. Lazima. Kwa sababu ushaambia watu wa TikTok boyfriend wangu anakuja nini, unaona? Mm. So ni hivyo. Sasa Geoffrey anashikwa na hasira kwa sababu yeye alikuwa anajua Steve ni boyfriend wake na Steve anakuja kwa sababu ya yeye, lakini Steve amefika pale anapatia attention watu wengine. But ukiangalia kwa umakini, Steve kabla hajatoka USA, kabla hajaingia Ujerumani, alikuwa anaonyesha mapenzi ya kweli, yani kama iko in love na Geoffrey. Nafikiri Geoffrey alikuwa anaonyesha ako in love na Steve. Oh, so Steve. Sio Steve. Kwa sababu nimekwambia mimi nisoma hata chat zao zingine. Geoffrey alinipa simu nikasoma, by the way kuna mambo yalikuwa hizi mambo za kuchanga. Na nani Steve na Geoffrey wako close sana kwa sababu Steve anamsupport Geoffrey's mambo za kusai hizi za foundation. Yes. Yeah, it's foundation kwa sababu ana nini sana. Steve Geoffrey akikuwa na shida ya kifedha, huwa anamwambia Steve, Steve nimelemewa hivi, nataka kutoa vitu na niko na pesa hii lakini haitoshi. Steve anamsaidia na kina Snow White and kina Esnasi, wanamsaidia kina Jarabu. Lakini sasa huu rafiki wa Geoffrey na Steve umekuja close sana kwa sababu mimi I don't know kama pengine Steve pia anatafuta fame through Geoffrey, I don't know. Lakini tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mpaka jana mimi nilikuwa nimekasika by the way na Steve. Nilikasika na yeye sana. Nikamwambia umetoka huko US kuja utafute fame na sisi saa yote uko 24/7 kwa life eh? Nilikuwa okay. Nimechoka. So inaweza kuwa Steve alikuja kama rafiki yake ama alikuja juu ya fame. You don't know. Lakini kikupenda na alimwambia hataki. Navaa gloves ya pili ili mambo naona tunakuelekea sio kuzuri. Sasa ndo yale tulisema kwamba siku zote juzi tulivoongea katika maongezi, guys mnakumbuka ile live ya juzi, nikaambia hawa watu wengine design fulani huwa wananyota fulani na lazima utakuta mtu anatumia gharama ya aina yote ili kuwakaribia na kuchukua ile nyota, kwa sababu tayari ukishalala. Anyway, sitaki kuingia in depth zaidi yani. So ina maana kwa namna mambo yanavyokwenda, Steve kutoka USA kurudi huku, na kama Geoffrey anampenda Steve, Steve anamdanganya kimapenzi lakini kumbe anataka fame. Mimi what I saw yesterday Boskani, Steve tuseme anataka pia fame kwa sababu kuna vitu zingine though, kuna vitu sikuwa zinafanyika kwa sababu mimi I can't record my friend amelewa anaanguka pale nimwekee kamera kwa uso. Kweli. No, wacha sasa niulize swali nakuja hapa hivi. Nani? I'm the one. Meet, yeah. The one. Yes. Is there any possibility that Geoffrey aliclarify, Steve aliclarifya that ako kuwa into him kimapenzi? Ama ni Geoffrey alikuwa anameka mara mingi sana.
nani so, Big Daddy mara mingi paka kwa uso wetu paka alikuwa anamwambia Geoffrey mimi I don't do guys I don't do men then makosa ni ya Geoffrey ku assume that huyu msali kwa into him hatuwezi blame Steve for that tusiwache tusije tukasema Steve alisema mara mingi sana alimwambia wewe alikuwa anamwambia unajua Steve mimi nakupenda anamwambia koma wewe mimi napenda wanawake kama alisha clarify then we can't blame Steve on that Boscan hiyo ni Geoffrey basi ndio mwenye makosa kuendelea na assumptions zake kama mwanaume ashakwambia yeah is not into men why would you keep on forcing issues na shakwambia vizuri amesimama mali yako anaumuonea wivu mpaka Sandra mpaka kipigo hapo tumeishia hapa kuna kitu katika maandishi yangu hapa kuna mahali umesema kwamba ilifikia hatua kwamba Steve akanachukua simu anarekodi Geoffrey ameelewa na vitu vingine hem tueleze hapo kwani hizo picha mkiingia for example kama TikTok trends umeona kule Geoffrey alienda mpaka akaanguka kule kwa boat kule kwa maji nani alikuwa live ni nani alienda alikuwa kwa live jamani yeah. Mm-hmm. Steve yeye ndo alikuwa na unafikiri alikuwa na intention gani mpaka Steve ndo ana record Geoffrey unafikiri hapa mbeleni kuna kisasi au ana mipango mingi you know maybe in other way mtu anaweza kuwa anafanya for fun like mimi na record for fun but in other side watu wengine kuna watu wako na macho mengine wanasema jamani mbona ufanye hivyo for example kama mimi singependa unaona singependa nani Geoffrey ni rafiki yangu na muona amelewa kabisa anaenda anaanguka alafu namwekea kamera kwa uso na watu wanaangalia 1 point something that's not good yeah si vizuri doesn't make sense. Ama kule kwa club mtu amelewa, Geoffrey amelewa anafanya vituko vyake na kwa sababu hii ilikuwa ni party yake na he had right to do everything zenye anataka akuwe na fani yake apande juu ya mesa afanye nini. Like you have no right kwenda live alafu mwekelee kamera pale kila mmoja amuone as a friend. Nimekuelewa. Wewe ni mjanja. Wewe unajua mambo. Hapo umeniambia ukweli. So ina maana hizi video kama wewe ni rafiki yangu siwezi kujua ni mfano wewe Sharon wa chini wewe unikute nimelala ni mimi ni rafiki yako then nimelala uchi uje unirekodi unaenjoy tu na maana baadaye unataka kuja kutumia kama fimbo yes, maybe tukuja tukosana unini hapo na TikTok na jeu I saw hii ilikuwa ni live kila mmoja ana record pale mtu aseme ukuje anza kunichamba hata wewe leo kaanguka huko nini sina nini ya kusema no siku leo nikaanguka kwa sababu kila mmoja aliniona mtu kila mtu anasema si tulikuwa na wewe live ikarekodiwa iko pale na Steve alikuwa 24/7 live mpaka simu ikiisha moto anaomba baba kwanza unipatie baba yangu kabla urudi huko US. Anaomba mpaka baba angaingie live. Huh? Okay. Niambie zaidi niambie hapa ili nitumie kalamu nyekundu. Ni hemu nieleze ulivyosoma message za Charlene Gabriel na Steve. Je, hakuna malalamishi kati ya Shelly na akimlalamikia labda namna Geoffrey anavyo behave hakuna ilikuwa tu mambo yao ya mapenzi tu na nini tu ya Dubai kwenda Dubai things like that safari ya Dubai unahisi safari ya Dubai ni lini hawajanini nani Steve anaenda nyumbani na walikuwa wanapanga hivyo pengine akienda nyumbani ama pengine atoke unajua Steve ni pilot wako na hisi ticket za unapewa kama pilot unapewa discount naweza ukasafiri nazijua zile ticket ambazo siwezi kuongelea unaweza ukasafiri mara tatu kwa mwaka kama watu wa train wako na kama 8 hivi za bure sasa ukiwa wako na zao mimi mwenyewe nazipataga hizo nalipa anyway kwani ni bure nalipa dola 100-500 napata ticket naweza nikaenda Afrika mara tatu kwa mwaka so ni hizo sasa nani alikuwa anaenda Steve alikuwa aende home aende Kenya na Steve alimwambia paka akatuambia kwa uso mimi na Geoffrey akamwambia I love Cheryl, she's my baby. Kama danganya kuja asema hapa. Jamaa una Sasa hapo turudi hapo usinikatishe. Hapo kuna kitu umekizungumza. Je, kwa nini unahisi Sherry alitudanganya kwamba mpenzi wake ni mzungu? Sasa mzungu ndo Steve kwa sababu Steve si anatuma dola. Hapana, wewe kuna mzungu si mzungu wa rangi, si mzungu wa kutuma dola. Sasa si nani pia ni mzungu. Sasa waza nikwambia hakuna fenye mimi nikikuwa na Mwafrika wangu ananitumia pesa na ako euro ako Ulaya. Na ule mzungu anaitwa Ailo, sijui Ailo. Guys, hebu andikeni jina. Ule mzungu anaitwa nani? Alilo, sijui Alilo. Alilo. Lakini mimi hiyo nyumba paka na nani meet the one. History ya mzungu, history ya Steve wewe ndio umeileta hapa sasa. Hii hatukuwa tunajua. Sisi tulikuwa tunajua ile nyingine. Sasa sasa ndio mmejua. Nyumba hiyo ni nini nalipa jujana tumeambia nalipa 75,000 Kenyan money monthly. So Big Daddy unamaanisha kwamba inawezekana Charlene
huyu Sherine ana cheat kwa Steve kwa sababu ana mzungu mwingine badala ya Steve. Hujasema inawezekana. Tulijua kuna mzungu, tumeona mzungu of late. Huyu history ya huyu Steve tumeisikia hapa sasa. Unajua personally najua Steve by the way. Steve is a very good friend to my cousin doctor. Sasa jana niliona huko nikashangaa, na Steve ameenda jamani, kumbe sikujua ilikuwa ni party ya Geoffrey imempeleka huko. Sasa nani? Sasa saizi Mr. The One kama anasema ati Geoff wako na uhusiano na Cheryl Gabriela, then it means ule mtu mwingine huko ana nini? Kuna mtu hapa analipa bills bila kujua. Mimi niliona mpaka nini, mpaka nikapewa password jana. Hapo ndo kuna chai, sasa hapo ndo kuna chai mnairuka. Mimi mwandishi mnanipa kazi ngumu. Hapo ndo kuna chai hapo. Kwanza kwa sababu mimi Geoffrey alikuwa amekasika, nikamwambia umekasika nini, ananiambia ah huyu akwenda kaenda tomba hata ana unapigiwa simu. Usipigiwe simu. Oh, okay. Hapa napata kuna mzungu. Subiri kwanza Sharon mdogo. Subiri kidogo. Hapa kuna kitu mnajaribu kukiruka lakini ukweli tumeshaupata. Hapa kwenye karatasi yangu kunaandikwa kwamba kuna mzungu anaitwa Alilo. Huyu ndo analipa deni na vitu vingine. So na huku kuna Steve na kuna mpenzi. Sasa hapa lazima watakuja wapigane ngumi au kieleweke, tujue ukweli ni upi. So labda Sherine au kuna namna anavyocheza. Sasa Sherine ndiye atajakuwa kama ni mzungu ama ni Steve. Steve pia ana pesa tu kama za mzungu. Steve ana pesa zake by the way. Amespend a lot pia. Mambo ni mengi tu. Lakini sasa mimi kitu chenye nataka kuambia ni Sandra anaingizwa kwa hivi vita lakini si yeye. Steve hajakujia Sandra by the way. Na Steve hajakuja juu ya Geoffrey. Geoffrey anapenda Steve of course, lakini nani? Steve yeye alituambia si gay, apendi wanaume. But kuna vitu zingine alikuwa anafanya unaona kabisa ni gay, but me I don't know. Emrud unasema kuna yes, Sharon sasa umekuja. Okay. Sharon huyu wajua alituambia tukabisha, lakini wewe unakuja kutokomfamia tena. Emrud hapo nitumie kalamu nyekundu. Yeah, kuna vinyo alikuwa anafanya, kuna vitu zingine unajua kuna kuongea, kucheza nini, kudance style, but mimi aliniambia si gay na akaniambia nikufe saa hii kama mimi ni gay. Aliniambia hivyo by that, niambia kama mimi Sharon action official. Alikuwa anakaa kama gay. Alivyokuwa na dance alikuwa na binua matako mkundu juu anacheza kama hivyo. Kucheza style zingine sa? Eh? Kama gay hivi yani, kama upcoming gay. I can say that. Upcoming gay. Upcoming. Something like that. Wewe niandike upcoming. Okay, sawa. Kwa hapo, ina maana sasa huyu Sharon ni wa juu. Aliongea tukampinga. So wewe wa chini unatuprovia kitu ambacho anyway, mimi simo. Sharon unajua alisema kuna kitu Sharon unajua alisema. Yeah. Alisema kwamba ukilinganisha kati ya Geoffrey na Steve, Steve is more gay than Geoffrey. Yeah. Hiyo kitu alirudia sana. Kwa sababu basi kusema yeye mimi aniambia nimwambie aache kumuumiza Geoffrey, kama kweli anapenda wanaume amekuja huku na amekata tiketi yake, basi akuwe na Geoffrey aanze aache kumuumiza. Akilia Geoffrey alilia, yani amelia akalia, nikamwambia jamani unaharibu birthday yako, achana nayo. Lakini nani hakuwa na Sharon, Sandra. Ngojea kidogo niongee hapo. Unajua nini, hata Steve apendwa wanawake, tuongee ukweli, alikuwa anatudharau Sharon. Ongea hiyo kitu. Mimi sio kama apendwa wanawake, mimi aniambia yeye anapenda wanawake na apendi wanaume. But you know there is somehow mtu ananini hivi unasema ah, sijui maybe ni maumbile maybe. Na kusema na kuna kutenda. Na maumbile. Maybe maumbile ya kiwanawake hivi. Eh? Maumbile ya kiwanawake kivisa. Ana maumbile ya kuna hivi vitu mtu anafanya unajua tu kabisa huyu hapa kucheza. Mfano kucheza mimi venye alikuwa si venye anacheza maana ongea. Mimi I don't know. Maybe ameumbwa hivyo. I can't judge. Unamaanisha na matanye makubwa na kila kitu. Si kubwa vile jamani, yuko tu normal as a man, but kuna vitu mtu anafanyango naona kama huyu ni mwanamke ama mwanaume, yani ama anapenda vote, lakini like, I can say maybe kama ni gay ni upcoming hivi, unaona bado upcoming. Niliandika upcoming, sijui ni mimi ni mwandishi tu. So, I don't know, but Sandra hajakuwa na Steve wala hajafanya kitu na Steve, hawajafanya chochote. Sandra alikuwa na mambo zake kule, hakuna kitu. So we unahisi vipi kuhusu kuhusu Cheryl Gabriel, sijui kama ndinavyoitwa jina sielewi. What do you think? Kwa upande wako wewe, namna ulivyoona mambo yanavyokwenda na hapo mbeleni, unaona kuna kitu gani kinaendelea hapo? Mimi sijui kama watapendana tena, lakini si Cheryl ndiye ataamua jamani.
Ayo ni mapenzi yao. Kama ataamua, ataamua yeye. Kwa mimi naweza tu mwambia Cheryl, kama umepata mtu anakulipia nyumba 75k, it's a lot of money na it's a good house or apartment in Kenya. Kula pesa. Bana ujui kama nani atachukua next, you know? Eat the money, take the money. Hiyo ina chance na kujanga once. Na kuja once. Na Steve mbona yuko na Steve sasa akishajua kwamba kuna mzungu anaitwa Alilo. What do you think? Mimi hata huyo Alilo sijui. Same nani atakubali tu jamani kushare. Sharing is caring. Mbona hajakubali kushare na Geoffrey na Sandra? Kwa sababu mimi nasema nini? Steve by the way mimi ananiambia hata kama ningekuwa napenda wanaume, sio Geoffrey. Geoffrey namchukulia kama rafiki yangu mimi. Hiyo ndo aliniambia. Akaniambia hata kama ningekuwa napenda wanaume, sio Geoffrey. Sharon, Steve ametukana Geoffrey na mumonyesha madharau. Ukweli semekana na tukufe. Mimi sijui kama alimtukana. Mimi kitu yenye sikupenda tu ni ile ya live, kuingia live na kurecord vitu ambazo it's not good as a friend. Hizi za mtu anaongea. Ina maana hizo vitu ambavyo Steve alikuwa akirekodi kuhusu Geoffrey, labda alitaka kuja kuvitumia baadaye kama fimbo. Mimi na ndio nimwambie jamani, umetoka huko US kuja utafute fame na sisi watu wa Germany. It's as a friend it's not good. Kumrecord mwenzako amelewa, ameanguka kula, anaanguka kula, unaenda unamwekelea kamera kwa uso, watu wanakuangalia 1. something 2 million TikTok. It's not good. Hiyo na nisti hiyo kitu ulifanya, mimi I didn't like it. Sipend. Na sofa ya amekujaje kujaje ghafla binvu kimbikimbi mpaka usikuwa. Let me give sofa ya credit yake. Kama tutakuja tukozani nitakuchamba pia, but as for now. Utamchamba kwa nini baadaye? Ina maana kuna mambo unayajua pia umeshayaona. Lakini utamchamba kwa nini? Wacha nikwambie nani? Boskani, sofa ya alikuwa rafiki mzuri kwa Geoffrey, ama yuko rafiki mzuri kwa Geoffrey. Jamani msinitafuta maneno na shuka. Hakuna cha maneno. Hapo kuna kitu. Sofa amepigiwa simu huyo. Sofa ya. Umesikia kwamba kuna mtu anataka kuongea, lakini baadaye atakuja huyo nani atakuja kukuchamba kwa sababu una mambo. Ngoja niandike hiyo kitu. There is a reason why sofa ya huko hapo. Kuna sababu. Mpaka umeamka saa 7 usiku ya huko nani wapi huko? Wapi? Ukakimbia kimbikimbi mpaka unataka kuchukua Steve. Umpe kuna kitu. Sofa ya kuna kitu hapo. Ichai. Bosi kwazi sofa ya panda. Ichai ya moto hii. Uwe. Sharon, chukua mic nikiendelea kuandika hii mambo ya sofa ya. Wote nafikiria Kenya nimeongea imerudiwa na nimekubaruka ukweli. Wewe ni mkweli kabisa wewe, hata kama watu walikuwa wanakuchukia baadaye, lakini huyu mungu alikuja amekuja kuongea. Wanji. Hii room walikuwa nalala watu watatu kwa room moja kwa... Yes. Mimi niliona ni vitanda viwili na kitu kama kitanda ile kama si nini ile small bed nini kama kitu. Mambo ni mazito. Kwa wale wanadhani Geoffrey wa ni gay, pole sana. Yangu nitaachia kwa hayo. Hakuna mtu mbaya anajua Geoffrey kunishinda mimi. Na mtu anaweza kumuuliza Geoffrey si gay. Nimeshuka. Sasa hujaongea hata hujakumua, unataka kushuka tena tayari. Sasa wewe pia mbona unatuchanganya na ni sofa ya sisi? Nani faya nani? Sasa huyu naye. Boss, nataka Sharon aelezee maneno ya klabu. Kuna ile Sharon ni hapo kwenye klabu ndo tunataka. Picha ilitokea pale kwa klabu kwa sababu ile simu nilipokea wakati wa klabu kwa yule mtu anasema kwa klabu, siwezi kuelezea. Jumimi kwa disco sinu kuna two house. Geoffrey kwa hapa, huyu hapa. Oh, thanks Geoffrey. Tatizo amefunga. Unaona umbwa hizi? Watu wote, umbwa. Ongea sizinate. Ruru, Saroni. Kitu mnaongea? Sitaongea hiyo mani yote. You talk bad. But ile room utapata nikirudi kwa room. Mimi ni yako na unanitukana. Mumetuma hapa che. Hello. Muna space boss can. Muna space boss can. Muna niangaisha no. This is too much. It's too much. Ruru. Mtu mezi. Moderator no. Mwana asante. Niko saidia Geoffrey na ananitukana.
Eh. Moderator naye anamwangusha Geoffrey. Ni wewe unamwangusha au ni yeye mwenyewe amejiangusha? Kwa sababu alikuwa bado anaongea. Jamani, tangu niongeze stories zote siko side ya Geoffrey. Kwa nini ananitukana? We Sharon, bado uko kwa hoteli. Hebu tafuta vile unatoka huko pia wewe usivamiwe. Sasa ni waulize kitu. Basi leo ilikuwa inaisha lini watu wale manyumbani zao? Boss, hapana. Boss, nani smart leash? Hii nataka tuelewaneni tafadhali. Boss, Geoffrey. Hapo kwa hoteli ndo ninakaribia kuona. Is drunk, simulate hapa tafadhali. Kuna mambo huenda akasema na kutaharibika hapa mbeleni. Msimulate hapa. Yeah, amekunywa sana. Sharon, ni hapo kwa hoteli ilikuwaje kuwaje? Hapo ndo tutataka kujua mpaka Colin alipigiwa simu. Huyu amepigwa asubuhi tukikuwa disco. Unajua mimi nilikuwa sijui.